Juanio Chikufika, pia na mpongezo sana mama yetu mama Lulu, yeye ndo ambaye ameifanya hii shughuli. Kwa hiyo namshukuru sana, ni mamangu, tayari mamangu ameshondoka lakini tumepata mama mwingine. Piga kelele kwa bibulu wake. Jamani ndugu ni kufana si kufanana. Sote hapa tulioko ni ndugu na tupendane. Kadri ya mtu akiwa na jambo lake tuwe pamoja. Asanteni sana.